Hii ndio orodha ya wachezaji waliosajiliwa na Simba mpaka kufika hivi sasa kwa kuelekea msimu 2022 2023. Kilichobakia hivi sasa ni kuwatambulisha rasmi na timu hiyo. Watatoboa wapinzani kwa usajili huu? Hii ni Lili Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia usajili. Kama unavyojua, saa hizi dirisha la usajili limefunguliwa rasmi na vilabu vinapigana vikumbo kuhakikisha kwamba vinanasa saini za wachezaji. Hapa tunaangazia usajili ambao pia tutakwenda kutizama kutoka kunako klabu ya Simba, lakini pia tutakwenda kuona baadhi ya wachezaji ambao wanawataka, lakini wachezaji ambao pia imeweza kuwasajili tayari. Simba Sport Club, kama unavyojua, msimu uliopita ikufanya vizuri sana, kwani katika ligi imeshika nafasi ya pili, huko nafasi ya kwanza ikishikwa na Dar es Salaam Afrika, ambao pia wao pia wamechukua kombe la ligi kuu, wamechukua ngao ya Hisani ambapo walicheza na Simba, lakini pia walichukua kombe la shirikisho, kombe la Azam kumlazi, kombe la Azam ambapo walicheza finali na kuzidi ya Coast Union hapo juzi, na nusu finali walicheza na Simba ambapo waliweza kufunga bao moja kwa sifuri, goli likifungwa na Faisali, na Simba kutolewa katika hatua hiyo ya nusu finali. Sasa Simba tunakwenda kuangazia ambapo wameweza kusajili wachezaji kadhaa, lakini hapa tuna uhakika wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa ni bado kusubiria kutangazwa tu. Wachezaji hawa tutakwenda kuwaona ni wachezaji ambao tayari Simba imekwisha kuwasajili, bado kuwatangaza. Yaani hapa sio teste, na hapa ni uhakika wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na klabu hii ya Simba mpaka sasa. Sasa kabla ya hayo yote, nikukumbushe unaweza kusubscribe chaneli ya Lili Media popote pale ulipo, uweze kupata taarifa rasmi za usajili na taarifa zingine zote ambazo zinatokea kila pembe ya dunia na hapa nchini Tanzania. Ukisha subscribe, basi bonyeza alama kengele ili uweke notification on, kwa maana kwamba kila taarifa inayokuwa tunaweka pale, basi wewe unakuwa unapata ujumbe kupitia simu yako. Lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kuweza kufuatilia huko. Facebook tuna group pale, lakini pia tuna page jina Lili Media, unaweza ukatufollow katika hilo group, lakini pia unaweza ukatufollow katika mtandao wa Instagram, tunapatikana kule pia kwa jina la Lili Lili Media underscore online. Lakini pia unaweza ukaenda kule kwenye moja kwa moja mtandao wa Twitter pia unaweza ukatupata kule, tunatumia jina la Lili TV. Moja kwa moja, ni sikucheleweshe, twende moja kwa moja kuangazia wachezaji ambao Simba imekwisha kuwasajili. Mchezaji wa kwanza ni Moses Phiri, ambao wao tayari Simba imekwisha kumtambulisha katika viunga hivyo vya Msimbazi, na tunaona pia mchezaji huyo akichezea timu ya Zanaco nchini Zambia. Mchezaji wa pili huyu ni Zakari Manzoki, naye mchezaji tayari amekwisha kumsajili Simba. Mchezaji mwingine ni Agostino Okra, naye huyu amesajiliwa tayari, na huyu anatoka nchini Ghana. Kuna mchezaji mwingine ambaye anaitwa Victor Akipani, naye tayari amekwisha kusajiliwa katika tunako klabu ya Simba. Na mchezaji mwingine ni Habibu Kiombo, ambaye tayari naye amekwisha kusajiliwa na Simba, bado tu kutambulishwa. Sasa tukianza na Moses Phiri. Moses Phiri yeye amekuwa kiimbwa sana na klabu ya Simba, ambapo hasa ukiangalia mchezo alicheza zidi ya Zanaco, alicheza zidi ya Dar es Salaam Africa katika dimba ya Benjamin Mkapa, ilikuwa ni siku ya mwananchi, ambapo Dar es Salaam Africa alifungwa mabao mawili kwa moja. Moja kati ya magoli alifunga Moses Phiri bao moja katika mchezo huo ulikuwa wa kirafiki kwa siku ya mwananchi. Moses Phiri amekuwa kiimbwa toka hapo na mashabiki wa Simba na wadau wa mpira hapa nchini Tanzania, na baadhi vyombo vya habari vingi viliripoti kwamba Moses Phiri akitakiwa katika viunga hivyo vya Msimbazi. Sasa dili limekuwa done, tayari ameshatambulishwa kuna klabu ya Simba Moses Phiri. Mchezaji mwingine ni Zakari Manzoki, na yeye tayari ameshasajiliwa na klabu hiyo na tayari yuko nchini hapa, bado tu kutambulishwa. Agostino Okra naye amekwisha kusajiliwa huyu Agostino Accra ni kutoka pale nchini Ghana, na mmoja kati ya wachezaji ambao wanania tuzo za mchezaji bora wa nchini Ghana, naye tayari amekwisha kusainishwa na klabu ya Simba na bado tu kutambulishwa. Lakini mchezaji mwingine ni Victor Akpani tayari amekwisha kusajiliwa na klabu ya Simba, bado tu kutambulishwa. Kwa hivyo ni kusubiri tu tarehe ya kutambulisha wenyewe atakapoweka, basi moja kwa moja ataweza kumtambulisha. Mchezaji mwingine ni Habibu Kiombo. Habibu Kiombo bwana, historia yake kidogo
watu wengi wanafuatia football nafikiri wanafahamu. Habibu Kiombo yeye alisajiliwa na klabu ya Singida Big Stars ambao wao wamepanda daraja kwa kupitia jina la DTB na sasa inaitwa Singida Big Stars ambao wao walimsajili Habibu Kiombo tayari kwa mkataba wa muda miaka miwili, lakini mambo yamebadilika baada ya Singida Big Stars wao wenyewe kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba wameachana na Habibu Kiombo, kwamba mkataba wake umevunjika kwa maana kwamba Habibu Kiombo yeye aliomba kuvunja mkataba na kutimkia klabu nyingine. Taarifa zetu tulizozipata kupitia vyanzo vyetu vya kuaminika ni kwamba mchezaji huyu tayari amekwisha kusaini katika klabu ya Simba na kitita cha milioni 30 kimetoka kutoka klabu ya Simba na kuenda katika klabu ya Singida Big Stars kuweza kukopa seti dili hilo kuweza kumalizika. Kwa hiyo Habibu Kiombo ni mchezaji tayari wa Simba. Hao ndio wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa tayari, wakisha kusajiliwa kanuna kwa katika klabu ya Simba, tayari wamesha sajiliwa katika klabu ya Simba. Hiyo ndo listi ya wachezaji, lakini bado kuna listi nyingine ya wachezaji ambao pia Simba wao wanataka kuwasajili. Moja kati ya listi ambayo wanataka Simba ni kwamba Simba wao wana mchezaji kama vile Luis Mixon ambao wao wanamtaka huenda katua viunga hivi vya Msimbazi We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe this magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious, impending, the infinite vastness of all that is blackness.